kina nimeita alibi maleti. Tunatumia la zaidi kutumizia mabari ya mambo yenye iko napitika kwa area. Gizi tunafika kwa area ya kwenu, tunataka wana maji kama iko namna gani. Ile njoo mwimu yenye tunatembea naye. Utaweza pima kujitetea jina kama jina iko nani? Jina ni Eme Jonathan. Eme Jonathan. Mama jongea karibu. Jongea. Kwa jina umeita nani? Mbenitu. Kwa jina unaita nani? Shatani. Tunaona maji lazima iko maji mnatumiaka. Eske maji ile iko safi ama ipana safi? Gizi nye munaona nyipeke peke. Maji ile iko safi sana. Tunaona maji ile iko safi sana kama ikitengenezewa. Tunaona kila mambo naweza kuwa mzuri sana. Mimi naona maji hiyo toka kwa udongo. Mungu anacheza watoto kwa kidogo kwa ndani. Ile maji si naona ipana safi kabisa. Niliomba maji upima kutengenezea ni kama maji ile mnazitumia namna gani? Niliomba kujua kama maji hiyo mtumia namna gani? Nicho. Maji ile nicho. Kwa kila wakati tunapiga chapa na maji kwa kila wakati nini chini chini tu, lakini sasa vile sasa tunataka maji ile itengenezewe. Kama ipaki itengenezwa hivi na watoto vile wanafika tu jua maji vile wanaharibisha maji. Kitu ile pale kwa fika tu bia kitu ile kwa mbaya sana. Kwa hivyo tunafurahi sana kwa leo mnifika tu hapa kutengeneza maji kwa hiyo. Kwa hiyo mambo fisi vile tunawafurahi sana. Lakini ile maji kama mnachota, mnaenda naye kunyumba. Mnaenda tumia mara moja kukunywa ama mnafanyaka namna gani? Ama mnatokotesha gonjo kwa maji kwa moto hivi mpata afya ya mzuri ama namna gani? Na watulia kwanza kwa nini kwa moto ndio tunawafunyaga. Mnatokotesha kwa moto ndio mnatumia. Sasa ile maji inatoshaka area hata kwa mzima. Gizi nyoko kunaonekana leo hii area mzima inatumiaka tu maji ile moya ama namna gani? Ndio. Kwa area ya oku napanda oku bila batu bila batu yote nafika kachapo juu ya maji kufunya tu ile maji. Lakini ile maji inapatikana kwa village gani? Bukanga. Kwa Bukanga. Kusema mpana tengeneza maji nyingine ya pembeni pembeni ya Simet Oxfam maji nyingine pana hapa ya kutumia. Hapana. Sasa watu pana zijaa sana kwa maji. Maji. Watu wanajaa, watu wanajaa vile mingi. Watu wanapiga tu kila siku, watu wanapiga tu mingi tu hapa. Lakini ile maji naona mnatekana watoto kidogo ile si maji, maji inaziri bika ama maji inakuwa wakati yote safi safi. So, gisi mimi naona sasa vile sisi tunatekana na watoto kama ikitengenezea nyuma mimi naona batoto hivi atakuwa wote bila au atakuwa tu hapo. Bila mambo mnao kila siku kama ikitengeneza mimi naona basi wakubwa tu tutakuwa tu kufika hapo kwa short. Sawa. Kama area yote iko natumizia ile mai. Tafadhali ninaomba mpima kutengeneza na organization bado fika. Mambo tuko na muhimu ya kama bado tafika kutengeneza mai. Ile mai iko mai ya kuleta ugonjwa. Ile mai pana mzuri. Ile mai iko mai ya shida kweli. Iko inaonekana. Sema maji hii iwezi enea area mzima kama unatia kuchota gizi mimi naona. Iko kidogo sana. Na tena hii unafika mbio mbio jerekani ya kidogo tu inamaliza ile mai. Kwa siku zingine tunapenda tupate maji kwa area yote kinye iko ndani. Mama mtaza kuwa na mambo kidogo kusema mimi kujongea. Mambo nyinyi ba nyuma tekaka maji baba papa anateka maji. Nani sina pala kwa karibu baje. Mje usi mai mai ile gizi unaona utaza sema kitu moja kidogo. Kwa jina unaita nani? Françoise nani? Malosi. Mai ile unaona iko nini? Mai mzuri ama mai kuna namna gani? Unaona mai itaza tengenezana namna gani gizi kwenu unaona mgizi mko atumizia mai? Mai unaona nini ya mbaya ya mzuri ngambo ya mai? Dile jona ngaola afode zo. Kusema ile tu ginyo mnatumia mnakunya nyingine pana. Dironga, dile jona ronga. Sasa tutafanya namna gani hivi tupate mai nyingine? Dida kironga kodo. Kwa kile chini. Bale tiritini. Sawa. Kama unasema vile hivi naomba watengeneza mai. Tunaona gizi tunatembea, ikapenda kutembea kwa area. Tuone gizi yetu za tutengeneza mai. Lakini mimi pana natengenezaga mai. Iko na watu wengine nyote watengeneza mai. Eske mai ile gizi yetu unaona. Jerikani ile pale mzima gizi tu unaona inasaidia. Mai ile peke itasaidia. Au dada atakusaidia. Nana orange ana.
kama eri yangini yote kama nafika teka mai yote siku moja basi jerikani ngapi na teka mai gari bandu ndupari yangu tatara 10 na mama ndu wepida jo angu rukwenzu ndu kwenzu rukwenzu sawa ile ndio ya muhimu tunapenda kuona tunataka tuiwe kama chairman yenu kama baruasi kama banaletaka mahabari ya huku mzuri. Kama naleta mahabari ya huku mzuri, pale mtaza pata mai na usaidizi wakati yote. Tangia leo, gizi tunajia tembea tembea kuma area, mutapata mausaidizi. Kwa jina, nimeitwa Ali, Jumalit. Unasema jina hako nani? Eme Jonathan. Eme Jonathan. Mama unasema jina hako nani? Rasuwaze Malosi. Sawa kisate kwa siku zingini, tutapima kuwana ya kana, kutembea kwa area ingini ya kisate.